لقد قمتم بقيام الليل فقمتم ومنين مليامريشوا كفونجا كفونجا نمليامريشوا كسمانا وسكو كسمانا وأطعتم ربكم نمليمتيم ونعوكم ونجيزم كفو فاقبلوا جوائزكم بس آية ممكن تيري تزوزين جزاك الله سلام كفو طول عبدي نبلتيزا فضلا نحشنا نتكفو وسكوهون وسكوهين ونسكوهين في سيكو يا واتو وكوكيا تونزو تونزو نجيبارا أو نزواني أنا يكون أمتو بأعطى يتكفو ويبو سيسي لهم جزاك الله سلام كفو تونزو كذلك مشيني أمام نجيب سبحانه وتعالى عليكم مشيني كما هو
mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa mujibu wa maulama wetu, katika hutuba hii wametaja zakatul fitri, kwa maana ya kuwa watu watoe zakatul fitri. Na bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza kutoa hii zakatul fitri kabla sala, kabla ya watu kuswali. Na sisi hapa tayari tumesha swali. Je, kuna uwezekano wa mtu kutoa zakatul fitri baada ya sala? Jibu ni moja tu, ndio. Lakini ni kwa nani? Ni kwa yule mtu ambaye amechelewa kuswali, au ni kwa yule mtu ambaye alidharurika na kuhudhuria katika sehemu ya kuswalia. Mtu huyu anaruhusiwa kutoa zakatul fitri. Kwa nini iwe hivyo, sio kwa watu wote? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza katika hadithi na kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha kutolewa kwa zakatul fitri. Akasema kwamba addaha qabla as-sala fa hiya zakatun maqbula. Yeyote miongoni mwetu Waislamu ambaye atatoa zakatul fitri kabla ya swala, nani pia ambao tumalizi sasa hivi, kwa hiyo sadaqatu maqbula, hiyo itakuwa ndio zakati ya iliyokubaliwa. Wa man addaha ba'da salah, na yote ambaye atatoa zakatul fitri baada ya swala, kwa wale watu ambao hawakula sala yote, basi kwa hiyo sadaqatu na sadaqat, hiyo itakuwa ni sadaqa miongoni mwa sadaqa za kawaida. Kwa hivyo tumezungumza hivi kwa ajili ya kuwakumbusha wale waliokuwa wamedharurika popote pale walipo, ikiwa sauti hii wamesikia. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almu'minun, enyi waumini wa Islam, inna al-a'yada fil Islam baqatun, hakika hizi sikukuu hizi katika Uislamu ni mahusiano bi ziyarati aljiran wa silatul arham. Moja na maana yake ni kwa ajili ya kutembeleana, kuhakikisheni kwamba katika siku hii ya leo tunawatembelea ndugu zetu, wa silatul rahmi, na tunaunganisha mahusiano yetu ya familia. Ndio maana ya wa huwa al-ihsan ila al-aqarib fi al-maqal wa al-af'al wa badl al-amwal. Na sikukuu hii pia ina maana ya kufanya wema, kuwafanyia rafiki zako, jamaa zako kwa karibu, wale ambao ulikuwa ukiishi nao siku zote, kufanya hivyo. Fi al-maqal, katika kuzungumza nao kwa mazungumzo mazuri. Wa al-af'al, na katika vitendo na matendo, hakikisha wakati huu na siku hii unatembeleana nao wewe na ndugu zako hao, wakati ni hapo, na vile vile kusaidiana na kukubaliana chochote. Zambo za mafuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza katika hadithi kunako swala hili, yaambiwa kwa rajulu jaa ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, kisha akasema yule mtu kumulika Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna li dhawi rahmi afuru lahum wa yaqahum wa afu wa yadhlamun wa yadhlamun wa ahsinu wa yafuku wa yusifun atakukatikuhum. Ili ni swali muhimu sana Waislamu,
wasiri. Mtume akamwambia hivi, hapana, huwezi kufanya unachokifikiria. Hivyo tatrukuna jamia, kwa mazingira haya na hali hiyo, basi wote hao katika ndugu zako ambao hawakuungi mkono, ambao hawakufanyi wema, basi wewe tatrukuna jamia, mtaachana nao na ule uguzi wao wanaofanya. Walakini, lakini usije ukaanza kufanya wema. Mtume anasema jiddi lilfadli, jitahidi kufanya mambo mazuri kuwafanyia. Wasili na waunganishe katika udugu, ingawa wao wanakufanyia uovu. Fa innahu la yazala ma'aka dhahir, kwani kufanya hivyo hakutokuacha kuwa wewe ni mshindi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zao za mtukufu, utaona jambo la pili ambalo tumeelekezwa hasa katika siku hii ya Idi, kuunganisha bila kujali kwa ndugu yako ulikuwa umeteta naye au umetokana naye. Kwani ukimuunganisha mtu, basi wewe utakuwa umekuwa mshindi. Ndugu zangu mkufu, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akatufahamisha, akasema kuwa la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, si halali kabisa na wala si sheria ya Islam kwa Muislamu yote yule kumuhama ndugu yake, kumwekea shoni ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaani kama utakuwa umeteta na ndugu yako, basi hakikisha siku tatu zisipite, zisipite. Zikipita siku tatu utakuwa umefanya mahaba. Kesha ikawa yule ndugu yako mwenyewe mnakutana masokoni, mnakutana kijijini kama hivi, mnakutana na barabarani, wayaarifu hadha wayaarifu hadha, lakini wewe ukawa unampa mgongo, humjali kwa sababu una kitu naye, umebebana naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akakuwa dawa, akasema bora kati ya watu wawili hawa waliokuwa wameteta ni yule ambaye ataanza kumsalimia mwenzake, huyo atakuwa ni mtu bora na huyo ndio atakuwa ni mtu mshindi. Kwa hivyo mtazamo wa mkufu, hii ni siku njema sana kwetu na ni siku bora sana kwetu na ni siku ya kufurahi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akuonyesha kwamba siku hizi siku ya kufurahi, alifikia hasa kutuambia akasema, litaalama yahudu lmadina ana fi dini na fusha, tufurahini Waislamu, lakini tusitume mpaka na kufurahi kwetu sisi ni ili Mayahudi wa mji wa Madina wapate kujua kwamba kumbe Waislamu nao wanayo nafasi ya kufurahi. Na furaha yenyewe inapatikana katika kipindi hiki cha Idi na sikukuu zetu hizi. Kwa hivyo Waislamu, mimi nikutakieni Idi njema na nikutakieni baraka ya Idi, nikutakieni kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fania lakum ayuha almuslimuna wa'idukum fa'akbiruhu wa kabbara Allahu alaykum wa baraka Allahu lakum. Basi pongezi kwenu enyi Waislamu katika siku hii tukufu ya Idi, ipokeeni siku hii kwa kheri na Mwenyezi Mungu atakupokeeni na Mwenyezi Mungu atakubarikini. Falyataqabbal Allahu minna wa minkum ayuha almu'minun salihal iman. نحمد الله سبحانه وتعالى ونشكره اتمنى علينا ببلوغ هذا الشهر الكريم، وغفر الله صيامكم بالقبول.